Shalom, shalom, peuple de Dieu. Mwenyezi Mungu awabariki tena kwa siku ya leo, sababu Mungu ni mweza yote, Mungu ni anatendaka na Mungu anajibuaka. Ndio maana napenda kuambia ya kwamba mtu akipenda kukuondoa kwenye maisha, kwa nini afeli kukuondoa katika maisha? Watu wengi wanapenda kukata maisha ya watu wengine kupitia sumu, kupitia maneno. Na etwale yangu hawezi ukaitumikisha. Ule mwenye utaua hawezi ukabeba neema saa yeye, hawezi kuimba saa yeye, hawezi kuhubiri saa yeye, hawezi kuwa na maneno saa yeye, hawezi kuwa na kimo saa yeye, hawezi kuwa na aje sawa yeye. Vyote vyake haviwezi kukubeba. Kwa nini umwangamize? Hata ubebe bibi wa baba, sio kwamba utakuwa sawa ule mwenye ule bwana. Hata upende kukata maisha ya mtu pakati, umumalizie maisha, hautakuwa sawa ule mtu. Jua kwamba dunia sio kutafutana, me dunia ni kutafuta. Dunia siyo bugomvi, na dunia ni kurse ya kila mtu kuingia katika ufalme wa mbingu. Na tusisahau ya kwamba dunia imemalizika na tunakuwa ni wakati wa neema. Sasa hii neema utaitumikisha namna gani? Utaitumikia neema yako namna gani? Ndio maana bidi ujichunguze namna gani unavyomtumikia Mungu, namna gani unavyoenenda mbele za Mungu wako. Na ndio maana neema ya Mungu iwe na wewe siku ya leo. Neema ya Mungu ikubariki. Neema ya Mungu ikufungulie yote ile unatafuta. Katika maisha ya Ukristo ni maisha ya baraka, ni maisha ya neema, ni maisha ya miujiza. Niwe kujiuliza sasa, nitakuwa wapi? Hautawezaka kuramplase maisha ya mtu mwingine. Hata uniue namna gani, hauwezi kuniramplase. Hautanishanjaka, hapana. Kile niko nitaenda nako. Mtu alimuua Joseph, ni ndugu yake. Mtu mwalimkatala Jefte, ni ndugu yake. Mtu alikatala Samson, ni ndugu yake. Jua